Jambo mpenzi mtazamaji unayetazama Runinga ya Hope Channel Kenya ni matumaini yangu kwamba mzima boeru wa afya Mwenyezi Mungu mwingi wa rahma tena ametujalia kuwa na nafasi hii ya kuweza kuwa pamoja katika kipindi hiki cha chimba chimbua katika Runinga yetu ya Hope Channel Kenya. Hiyo basi nichukue nafasi hii kukusabahi tu nikwambie karibu. Karibu sana uweze kuwa pamoja nasi mpenzi mtazamaji ili kusudi tuweze kusafiri safari hii ya maandiko matakatifu ili tuweze kujifunza mengi katika neno lake mwenyezi mungu mimi ni msimulizi wako martin nda ndani ya studio niko na wageni ambayo ningependa kuchukua fursa hii niweze kuwakaribisha ili nao wakaweze kukusabai karibu sana mtumishi wa mungu ili kusudi uweze kumsalimia hu jambo mtazamaji karibu sana katika chimba chimbua na akubariki sana Asente sana huyu ni mtumishi wa mungu Frederick onyango ni mhadhiri tena ni mhubiri mzuri sana kwa sababu bwana amekuwa akimtumia katika nyanja mbalimbali mbali, ili kusudi aweze kufikisha ujumbe ambao mungu alikusudia kuweza kuupanga kwa wakati wake napenda kuchukua fursa hii pende nimkaribishe mchungaji ambaye tuko naye studio tumisho Mungu karibu sana. Naomba tu msalimie yule mtazamaji mtaza wangu ambaye yuko pale kando ili pia sikie sauti yako tu. Alafu uambie jina lako ni nani. Asante mtazamaji mpendoa wa... ninakusalimu jambo. Karibu katika kipindi cha Kimba Kimbuwa katika runinga yetu yok channel. Mpenzi mtazamaji sina budi ku, kuambia karibu kwa sababu imenibidi nikukaribishe tena mara nyingine tena ili kusudi tuweze kuwa pamoja nawe katika kipindi hiki. Tafadhali usibanduke. Mali ulipo tulia pale pale mbele ya runinga yako ni kipindi kitamu nacho kienzi na nataka nikwambie Mungu akubariki unapokuwa pamoja nasi. Nichukue fursa hii mkaribishe mchungaji aweze kutufungulia kwa ombi. <coughs> Baba mwema, tunashukuru kwa sababu ya kipindi hiki. Tunapoenda kuanza kuangalia maandiko yako, naomba Mungu wa uwe pamoja nasi. Bariki msikizaji na mtazamaji. Watu, no inuwa mungu wetu pamoja hmm. nasi uwe nasi notuongoze hmm. kwa jina la mwanao yesu tumeomba hey, hmm. Penzi mtazamaji karibu sana katika awamu hii ili kusudi uweze kujifunza mambo mengi na siku ya leo tumeweza kukuandalia mada ambayo ina kichwa kinachosema ibrahimu katika ukristo na katika uislamu ibrahimu nabii ibrahimu tunaongea kuhusu nabii ibrahimu baba wa imani na wengi wamemtaja na sifa nyingi sana wamemlimbukizia sifa nyingi wengine bado wamemwekea mpaka lawama ibrahimu lakini sasa kwa sababu tuko na wachungaji leo tutaka tuchimbe na kuchimbua nyumba ya ibrahimu je huyu ibrahimu ni nani na ilikuaje kuwaje paka ibrahimu amepata sifa na kutajwa mpaka biblia inasema kwamba imani haiwezekani lakini kama ya ibrahimu basi ni imani ya kweli huyu nani? karibu sana mchungaji Asante, asante mwenyekiti ibrahimu Namu. ni mtoto wa Tera. Eh unaposoma katika mwanzo kinmosb mm -hmm. naomba nisadikishe hayo maneno nayoyongea mm. inasema hivi mwanzo sirm isisb inasema na hivi ndivyo vizazi vya tera tera akamzaa abrahamu mm -hmm. kwa hivyo abrahamu ni mtoto wa tera naam. baba wa mataifa abrahamu anaitwa baba wa mataifa ambaye aliitwa toke nyumbani kwao naam. aende bali asipopajua jua kwa hivyo na kaenda huyu ndiye ibrahimu ambaye Asante sana naomba kurudi kwa mwinjilisti hapa anasema kwamba ibrahimu ni baba wa imani no. alafu pili ana mazoea mm. mm. ama sifa yake ya kwanza mm. ni kutoka nyumbani kwao na kwenda sehemu asiyojua yaani mahali kutoka tu nyumbani na kwenda maali ambako hujui mm. sai ni kama waweza kufanya hatua hiyo lakini nataka mm. ni ufahamu kwa mtazamo wako mm. na ndugu zetu pia mm. wanamfahamu ibrahimu kama nani ibrahimu ni baba wa imani vile vilevile na. na ni baba wa mataifa na si baba mataifa tu mm -hmm. ndi anayeshikilia dini hii ya kiislam unaposoma mm -hmm. qurani sura ishirii na mbili aya Qur'ani sabini na nane inasema inaanza kwa kusema kwakusema nini dini ya mwenyezi mungu kama naostaiki kupiganiwa amekuchagua ni mwe ume uliobora wala kuweka mambo mazito katika dini nao dini hii ya kiislamu ni mila ya baba yenu ibrahim mm -hmm koo ibrahimu ama dini ya kiislamu ni mila ya ibrahimuilmila mm -hmm. eh, wahida ni mila a ibrahimu mm -hmm. koo dini hii kando nakuwa ni mila ya ibrahim, ibrahimu waislamu mwenzi ibrahim kuwa ni baba yao ndio maana nasema dini hii ni mila ya baba yenu kwa hivyo waislamu eh. wanampenda ibrahimu mm -hmm. na anamwenzi kama bwa yao. yao kabisa ndio maana katika kata katika unapomtaja Ibrahimu unakwambia mm. Ibrahimu alai wasalam yani yeye mm. amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu mm. yake yeah. wanapenda sana kumtakia amani na rehema mm. za Mwenyezi Mungu ziwe kwake nami no. na napenda kushukuru sana kwa swali hilo lakini mpaka lazima pia nijifunze kitu kimoja no. mchungaji amesema Ibrahimu aliitwa katoka kwao na akaenda kwa ambako hakujui naona kuna no. nabii yote ashayefanya kitu kama hicho hamna ibrahim nabii wa pekee eye anaupekee sana maana hata mimi najaribu kupiga hesabu kwamba leo niambiwe niondoke kwetu niende na niamue tu nimekubali bora ni sauti ya mungu leo hii kuna sehemu nyingi ambayo tunaitwa tuende tunapokaa chini nauliza huko kuna maji vipi wakazi pale kuna hakuna kuna security netwake ya simu kuna stima hiyo ni masuala ambayo yanaonekana tumepungukiwa sana maana tukiambiwa tuende mali lazima maswali kweli lakini abrahamu wa maswali na pengine nimuulize ni kwa nini ibrahimu anakuwa ni muhimu katika eh, maswala ya uislamu na ukristo kwa nini ibrahimu anakuwa muhimu kwa sababu katika ibrahimu Naam. ndio kumetoka vizazi vyote mm -hmm naomba nisome aya moja ya qurani lakini si vizazi imetoka kwa adam bwana bana tena ama si adamu tena shanza kuruka ma pengine adamu alikuetu egin kama kiumbe kam cha <laughs> <laki> <laughs> <kizazi. Maliki laughs> kwanza ama binadamu <laughs> wa kwanza kuumbwa alikuwa adamu Namu. Namu. lakini <laughs> baraka ambazo Mungu amenena juu Ibrahim uh -huh. hakunena juu Adamu. Naam. Adamu akwambia kwamba katika yeye mataifa yote barikiwa. La hasha. Naona analaumiwa tu pale anavikwa vazi lake baada ya dhambi, uh -huh. anafukuzwa. Anafukuzwa mahali pale tulie. bustani. inasema Huyu ni Ibrahim. Naam. Inasema Qur'ani sura 29 aya 27. Na tulimpa kumjukuu Nabii Isaka. Mhm. Naona Nabii Isaka yana alipo mtoto Isaka. Mhm na nabii yakubu na, na tukaweka katika kizazi chake yani kizazi cha ibrahimu mm -hmm. kupata kitabu na, na pia vile vile kupata unabii kao kizazi cha ibrahimu ndio kimekuwa kitabu ambacho kimekuwa na manabii ni kizazi mm -hmm. cha kupewa kitabu na unabii na mitume na, na tele zilikuwa kwa ibrahimu ndio maana ukifuata kizazi cha ibrahimu utapata kitabu chenye nuru mm -hmm. utapata manabii wa kweli kwenye kizazi cha ibrahimu mm -hmm. kwa winjiva wa qurani wala mm -hmm. si gazeti wala maelezo ya Mungu. kwa ibrahimu <laughs> hey. ma, hao manabii wote hawakupata kitabu cha nuru uh -huh. yaani hawakupata muongozo uh -huh. wa vitabu vya nuru na pengine nataka niulize mm -hmm. eh, kwa sababu ibrahimu alipotoka kwa babake alitoka peke yake alitoka na nefy wake ambaye ni na akatoka na mkewe ambaye ni sarai hivyo sara alikuwa mke wa sara alikuwa ndiye mke halali wa ibrahimu unajua wakati mwingine anajaribu kujiuliza maswali wakati alipoitwa kutoka kule kwa sababu nimesoma mahali ya kwamba alikuwa mahali kunaitwa urya wakada urya wakalidayo hiyo e, nafikiri ni kwenye kitabu cha yosha isha kwanzia mbil mm. Alikuwa ure mm. Mm. Kule daya, alikuwa dini gani? Yeah. pengine tusomie andiko ambalo umesema joshua ishin mm -hmm. aya ya pili Kuna maneno mazuri ambayo yanaonyesha dini yake pale mm -hmm. eh. kitabu cha joshua joshuaas eh, likua <coughs> <coughs> una... Unasikia akaidayunaskma lisoma mwalimu eh? ulisikia uliskiama ulisoma sasa kuna wakati mtu akitajataja eh lakini je msi mzoefu kuna kili na eh. e, nyinyi ndo mmezoea kuna kili na kili j sisi bwana mpaka eh sasa <laughs> katika hii kitabu cha joshua ishirini na nne umesema aya ya pili nayo nasema hivi mm -hmm. joshua akawaambia mm -hmm. watu wake watu wote bwana mungu wa israeli asema hivi mm -hmm baba zenu hapo zamani walikaa ngambo ya mto maana Naam. tera mm -hmm. baba yake ibrahimu mm -hmm. naye ni baba yake nahori mm -hmm. wakaitumikia miungu mingine kwa hivyo walikuwa naabudu miungu mingine na amri ya mungu inasema mm -hmm. usiwe na miungu, mingine wao waliabudu sanamu iwezekani ya kwamba mm. mimi niko na mtoto wangu mm. na mlea mm. tunafanya ibada mm. kama familia kwa sanamu huyu mm. mtoto tusimshirikishe kwa hivyo kwa lugha nyingine naweza kusema Ibrahimu, mm. e, kabla hajaitwa walikuwa katika, katika ibada ambazo yeah. ni zza mngni okay, miungu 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 mingine. Mingine. mingi labda kuna sanamu labda kuna mawe hizo ndio ambazo alikuwa mtiifu sana kushika kuabudu miungu ya tu kidogo niulize mm -hmm. tumishi eh, kuna ushahidi gani huku pia na miungu mingine huku pia tunaambiwa kulikuwa na ukafiri wa zaidi wa kupita mipaka sura <laughs> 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 ishi6 qurani ukianzia mm -hmm. nambari 69 aya yake mm -hmm. inasema nawasomea habari za nabii ibrahimu Nam alipomwambia baba yake mm -hmm. na kaumu yake mnaabudu mm -hmm. nini wakasema mm -hmm. <laughs> tunaabudu masanamu daima tunayaabudu akasema je yanakusikieni mnapo yaita ibrahimu anaulizababake na kaumu yake haya <laughs> <laughs> masanamu yanakusikieni ya <laughs> mnapo yaita <laughs> <laughs> yaendea kusema au yanakufaini mkiabudu au yanakudhuruni mkiacha kuyaabudui nzuri eh yanakudhuruni mkiacha shida kwa kumaliza inasema wakasema <laughs> hayafanyi haya, fanya haya. <haya, fanya haya. <haya>

wakati Aa. nanyesha ilikuwa ni mambo amezuia ni mile na desturi e. za zamani e. za kwao pengine mwalimu ana mambo mazito hapoay mm. <laughs> <laughs> yeah. naendelea kusema naam akasema akasema je mmaona mm -hmm. hawa mnaoabudu nyinyi mm -hmm. na wazee wenu mm -hmm. waliotangulia mm -hmm. bila shaka hao ni adui zangu basi nitawadhuru mimi simwabudu ila mola Mungu wote alikataa mwisho aliona wazazi wake na kaumu yake kaumu ni kizazi kwenye upotovu wanaabudu masanamu vile kweli kabisa walikuwa kwenye na nne mbili eli masanamu chungu nzima sasa ajunajaribu kufata mungu anasema msiwe na miungu mingine ila mimi naona na mtu asiabudu sanamu sasa ilikuwaje akamchukua a, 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 ibrahimu ambae alikuwa mwabudu sanamu akamfanya rafiki mpaka mtu ekuli unajua Naam. mungu wetu ni waajabu hmm. mawazo ya mungu hmm. si mawazo ya mwanadamu uh -huh. na mungu vile anavyotazama mtu hivyo ambao wanadamu anatazama Naam. mungu aliangalia kitu kiliokuwa ndani ya ibrahimu uh -huh nimependezwa na hii iki kitabu cha ndugu yeah, zetu mm. ambaye sasa alifika mali anaanza kuoji babake ukiacha kuabudu hii yeah, miungu je yeah, yeah, Mungu <laughs> yeah. kwa lugha nyingine yeah, namaanisha yeah. ibrahimu alikuwa na na na, na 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 macho ya zaidi ya vile wazazi wake mm -hmm. walikuwa wanaona mm -hmm. aligundua kwamba ile miungu mm -hmm. aina faida mm -hmm haiwezi kuwasaidia mm -hmm. ndio maana kulingana na kuruani dibidi anze mm -hmm. kuojeana kweli kwa hivyo inamaanisha hata wajua unaweza fanya kitu mm -hmm. kwa vile umeshurutishwa lakini ndani ya moyo Naam. aiko ibrahimu alikuwa wa pekee sana ndio maana mungu akaona mm -mm huyu badala apotee mm -hmm. wachanimwondoe asante sana nrudi kwa mtumishi wa mungu na. baada ya ibrahimu kuonekana na mwenyezi mungu mm. alipopiga jicho akamwona ibrahimu huyu mm. naonakana kwamba nikimtoa hapa mm. anaweza akaja upande huu mm. akafanya elaboi nayo yataka mimi sasa mm. baada ya kutoka kule kwa miungu mingi baada ya miungu mingi mm. huyu ibrahimu alikwenda dini gani ibrahimu baada ya kukua hapo naam uh, <laughs> sikiliza vile qurani inasema uh -huh. sura ya kumi namoja mm aya yake ni nambari sabini na tano mm. kwamba mm. baada kutoka ibrahimu baada ya kutoka pale mm. ibrahim alikwenda kwa misingi ya imani gani maanake sasa kutoka kule kwa miungu mingi na akaamua kutoka kweli kwa baba yake mm. kutoka pale akaingiza mm. imani ya misingi gani sasa tunaambia ibrahim alipoambua ahame mm -hmm. e, ibrahimu na bibi yake sarahaani mm -hmm. kuanzia sura kumi na moja sabini moja maandiko yanasema katika hii qurani mstari wa sabii na tano mm -hmm. kwamba kwa yakini ibrahim alikuwa mpole mm -hmm. mwenye kumtukuza mwenyezi mungu mm -hmm. mwepesi wa kurejea kwake mm -hmm. kaarudi akawa mtu wepesi maandiko mengine anasema sasa alikuwa i mambo mm -hmm. yani alikuwa <laughs> kiongozi wa dini mm -hmm kwa lugha nyingine a sasa Qur'an nasema alitoka mm -hmm. akawa mpole mm -hmm. mchaji mungu mm -hmm. mwenye kurudi Naam. vile Inasema Inasema Asante sana sanarudi Naam. Naam. upande huu mtumishi wa mungu ile liswali paka tuliangalia vizuri alipotolewa kule yeah. alikuwa ibrahimu hajui kitu <coughs> walikuwa naabudu miungu mingi mm -hmm. na alipoletwa huku mm -hmm. akawa ni mtu wa kuabudu imani gani yeah. kwa sababu ndivyo mungu alimtoa kule Make, kule kumleta huku ibrahimu kule kiabudumiungukifuka huku mm. ameanza kupanga mawe mm. na kuweka mawe kuweka kueka kun sekuni ameeka ameka mm. kondoanawashamotoso mm. ni ibada gani kule tofauti mimi ninapojaribu kuunganisha nimejaribu kuangalia ile kitabu cha yohana sura mm -hmm. ya nane hamsi na nan ambayo anasema kuna mm -hmm. mmoja aliyekuweko kabla mm -hmm. ya brahimu Ambao sio mwingine bali ni yesu Naam tuko pamoja na. ambayo naposoma katika wagalatia ishirini mm -hmm. na tisa inanipatia picha nyingine niweze kutazama kwamba kuna imani leo hii ambayo ipo mm -hmm. na hiyo imani ile ibada wanaoifanya ndio ibada ambayo ibrahimu mm -hmm. nabii mwenyezi mwenyezimungu alikuwa anafanya na. ambao katika wagalatia 9 nasema mm -hmm. na kama ninyi ni wakristo basi mmekuwa uzao wa ibrahimu na waridhi sawasawa na, na hadi ikiwa waliopo leo ambao ni wakristo wana wako katika barabara ya ibrahimu inamaanisha pia ibrahimu alikuwa na ibada kama hii ambayo inaonekana katika wakristo wakristona ibrahimu ibada yake na matendo yake ilikuwa eh ilikuwa inanasibisha sana na Yes. Ilikuwa inamlenga kristo ambao tukiangalia kristo Eh, masihi ambao ni uti wa mafuta mm -hmm. watu wa ili awe kuhani Nam. na kadhalika kitu namna kwa hivyo Nam. tunapoangalia huyu ibrahimu Nam. alirudi katika barabara ya watu ambao mm -hmm. wameshirikishwa ama mm -hmm. wamenasibishwa mm -hmm. na yesu kristo sasa naomba swali moja mtumishi wa mungu ni kabla swali moja ningependa kusoma andiko maana mtumishi ni kweli kusoma mwanzo wa is6 tano inasema kwa sababu ibrahim alisikia sauti yangu akahifadhi maagizo yangu na amri zangu na upumu na sheria kwa ibrahimu alipoita na mungu alisikia sauti unajua mungu alipima wake huyu mwowake jamaakimleta ni mkamilifu katika njia yangu ile ambacho atakipata katika imani atakibeba hataiangusha atakwenda nayo ameweka kitu na nataka kukiangalia vizuri maana ibrahimu alikuwa anafanya vitu ambavyo vilikuwa vinamlenga kristo na maana huu kristo alikuweko tangu kabla ya ibrahimu kuwepo mm. na ni kama ni ibada ya madhabahu ilikuweko kabla ya ibrahimu kuwepo mm -hmm. kama ni mwanakondoo mm -hmm. alikuwa akichinjwa kabla ya ibrahimu na kuwepo mm kuna -hmm. ushahidi gani kama huu ah upo mwingi naam yeah. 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 unapoangalia tena umejaa mwenyekiti mm yeah. uh -hmm. -huh. unapoangalia kitabu cha ufunuo uh -huh. mm acha tusome kiko hapa tu naam yeah. yeah. maana yule msikilizaji anatega sikio kwa makini labda hata yeah. mm na bibilia pale na kalamu naam yeah. yeah. ana yeah.

alikuwa e, kidogo <laughs> <laughs> alafu kuna ee. kitu ambayo nimependezwa <laughs> tunapo mchimba huyu ibrahimu <laughs> ibrahimu <laughs> alikuwa katika njia ya mungu maana hata alipo alitoa la kumi maana watu walio katika barabara ya mungu <laughs> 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 wanatoa sazaka nandiyo maana katika kitabu cha mwanzo kumi na nne aya ishirini inasema hivi wakati ambayo alienda kumkomboa yule kijana mm -hmm. aliyekuwa ambayo ametekwa yule, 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 na aliyekuwa anaitwa Kedo kedolamo mm -hmm. ambao ni wafalme hawa aliporudi mm -hmm. aliporudi biblia nasema aya ishirini sura kumi na nne alimuimidi aimidiwe mungu mm -hmm. aliye juu sana aliyewatia adui za mkononi mwako mm -hmm. abrahamu akampa fungu la kumi mm -hmm la vitu vyote hmm. vitu fungu vyote. Vyote. fungula ngapi kumaanisha walio katika njia ya mungu ni watu wanatoa wa fungu la kumi 0 hmm. hmm. ya mapato hmm. yao kwa hivyo ibrahimu hmm. alitunza barabara hmm. na imani hmm. ya kweli naam asante sana unajua kuna kitu najaribu kufikiria mchungaji na. e, katika kitabu cha petro petro nasema kwamba e, mungu amewatoa kutoka kwa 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 tabia za baba zenu sizile zamani lakini sasa nifikiri mpetro wa kwanza moja kumi na nane ambaye anasema ya kwamba huu kristo mwanakondoo alikuwepo na alichinjwa tangia mwanzo kule zamani lakini amedhihirishwa kwenu sasa naona ili mpate kumfahamu ya kwamba alikuwepo kule kwa hivyo matendo ya kuchinja na kutoa kafara katika madhabahu mm -hmm. kuwepo kabla mm -hmm. ya ibrahimu maana mm -hmm. hata hata mtoto wa Adam, mm -hmm. uh, Abel abil Abel, aliweza kumtolea bwana madhabahu ambayo ni fungu lake la kumi, mm -hmm. katika madhabahu mm -hmm. baada ya kutoa mnyama na akafanya nini akachinja akiashiria ya kwamba mm -hmm. ni mwana kondoo ambaye anachukua sadaka uh, kama dhabihu kwa ajili ya, ya, dhambi. ya dhambi zetu kwa mm hivyo -hmm. maana hata ibrahimu akija mungu alimwita kumbe alimwita ili amwonyeshe njia hii mm -hmm. ama dini. dini wajua njia kwa mm -hmm. lugha yani, nyingine ni dini kwa hivyo alionyeshwa njia ambayo ni ya mwenyezimungu yaani anasema njia kwa lugha nyingine ni dini huyu manwake sawa kweli

kwa aurani nakubali dini ni njia na njia ni dini ambao mtu anatumia katika kumwabudu mwala mm -hmm. wake mm hiyo -hmm. njia inaweza kuwa ni ya kweli mm -hmm. ama ni ya uongo mm -hmm. aimaanishi kila njia ni ile mungu amekubali mm -hmm. e, maana mm -hmm. njia pia kuna zile zinakwenda mm -hmm. sehemu zingine mm -hmm. lakini dini ni njianjia ziko nyingizio nin kwenda upotevunu na kwenda uzimanindani ya biblia nasma kuna njia onekanayo kuwa ni njia achoni pa uh -huh. Lakini Lakini, mtu njia za mauti hivyo uh -huh. njia sio njia uh -huh. kuna njia iliyobora uh -huh. na kuna njia sio bora <laughs> unajua, unajua wakati utapoteja kuhusu ibrahimu yeah. na imani mm -hmm. e, na ndugu yake ambayo litoka naye yeah. na mke wake yeah. natumai kwamba wote walikuwa wakifanya kitu kimoja yeah. na ibrahim pia nae alikua akiweka madhabahu akifanya ibada mm -hmm. pale ibrahimu mm -hmm. na kwa kwa nini nini mungu alichagua sana hmm. ibrahimu eh, ili kuchinjachinja ile unasikia hmm. kuna dini ya ibrahimu dini mitume mpaka <laughs> lazima kuchinjwe kwa nini hakutafuta njia nyingine mbadalai u lazima kuchinjwe Pajua, ni kwa sababu eh, eh, katika webrania tia na ishirini na mbili dini ya dini ya nguvu yo mwenyekiti dini ya nguvu mwanzo sanatangu mungu aliipigia kibali katika ile watoto wa damu alihiirisha ibada yani anapenda kule kwa tikiti maji na vitu zingine mungu alihama Huko siko huyo kijana haniheshimu kabisa huku Haya katika waibrania tisa mbili unajua <laughs> hii dini ya kuchinja ina maana ndo <laughs> maana bila kuchinja hakuna <laughs> mwondoleo <liu> ladhafi <laughs> <Biyo yabu> ndioeusomeri <laughs> tusadikishe mtazamaji ni waibrania 922 nasema na katika torati mm -hmm. karibu vitu vyote husafishwa kwa damu mm -hmm. na pasipo kumwaga damu mm -hmm. kuna ondoleo mm -hmm inamaanisha damu mm -hmm. inaleta ondoleo la nini mm -hmm. na ndio maana kule kuchinja tabia mwanzo ilikuwa ni ishara mm -hmm. inatuonyesha inatuelekeza kwa Yesu ambaye alikuwa atolewe kwa ajili ya dhambi zetu. Naam. <laughs> Wacha <wate> tutakuja kumwangalia <laughs> Ibrahimu sasa kama yuko ama hayuko. <laughs> <laughs> na tujue je Ibrahimu wa sasa ambaye yuko hapa duniani wakati huu generation <laughs> <laughs> hii <nili>. kuna kuchinja <laughs> ama kulisha. <laughs> Mpenzi <laughs> mtazamaji tulia pale pale usibanduke. E, maana ndio mwanzo basi mkoko umeanza kualika maua. Tunachunguza <laughs> mzungumze na mambo yake yote ambayo amekuwa akiyafanya. Yetu sisi tukaribisha tu usende mbali manake kidogo hivi tupate pumziko alafu baada kutoka pumziko tutakaporudi mambo yatakuwa mazuri. Kumbuka chimba chimbua iko nawe na haiwezi kukuacha. Ni wewe tu hakikisha umekaa kwenye runinga yako Hope Channel Kenya kituo kinachokupatia mwanga katika jamii. Atuende mbali usende mbali mapumziko kiasi alafu tunarudi baadaye. karibu sana mpenzi mtazamaji unayetazama runinga ya Hope Channel kenya kituo kinachokupa mwanga katika jamii kumbuka siku hii ya leo chimba chimbua imekuletea abrahamu ikakuekea jua meza na tunazidi kuchimba ibrahimu sehemu zote mbili je ibrahimu anajulikana vipi upande huu na ibrahimu anajulikana vipi upande hule wa pili na zaidi yayote pia tujue kwa nini mungu alichagua kumwita ibrahimu kutoka katika nyumba baba yake alikuwa akiabudu miungu mingi na mungu anasema usiabudu miungu mingine ila mimi chukue mtu ambaye anakuwa budu miungu mingi amtumie kama rafiki yake huyu mungu ni waajabu hata wewe anaweza kukuita katika dhambi asiangalie udhaifu wako asiangalie ubaya wako lakini akuangalie jinsi anavyoweza kukutumia anapokutoa mahali pale hivyo unapoitwa usikatae wito ni wa mungu kazi ni ya Mungu. Karibu sana basi katika wao yetu hii tunapozidi kuendelea maana tunachukua tunamwangalia mambo Ibrahimu, tuangalie Ibrahimu naye ni vipi mambo yake na imekuwaje paka Mungu amekubali kumwita Ibrahimu. Na katika tunaangalia Ibrahimu kwa nini kuchinja chinja? Wazazi wa Ibrahimu kwa nini kuchinja chinja? Alafu baadaye nikagundua kumbe maneno haya si e, manabii wengi walisema mpaka <coughs> mitume kina Petro waliongea habari zake. Eh hey, waliongea katika Petro wa kwanza, Naam. sura yake ni ya kwanza. Naam. Aya yake ni ya kumi na nan mm -hmm. ambayo inasema hivi mpeto mm -hmm. wa kwanza moja kumi na nane mm -hmm. nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa Naam. si kwa vitu viharidikavyo kwa fedha au dhahabu mpate kutoka katika mwenendo wenu usiyo fahamu uliopokea kwa mm -hmm. baba zenu bali kwa damu ya thamani Naamu. kama ya mwana kondoo asiye na ila asiye na ka yanist ya uh -huh. kuna kitu hapo pochinikama hapo. Pochini. yan inazidi kusema naye amejulikana kweli tangu zamani uh -huh kabla haijawekwa misingi oh, ya duiaalijulikana alijulikana, yes. lakini mm -hmm. alifunuliwa mwisho wa zamani mm -hmm. kwa mm -hmm. mm -hmm. ajili mm -hmm. yenu kwa hivyo tunapoangalia hapa kumbe ile chinjachinja akuwa najua kile likuwa anafanya ibada mm -hmm. ambao kumbe bwana kondoo alikuweko mm -hmm. mm -hmm. ambayo si mwingine ni yesu mm -hmm kwao kule kuchinja chinja kule mm. kulikuepo tangia zamani. zamani na Mungu aliridhia sana uh -huh. lakini le. ndio kana wakati huu wa sasa je wale wale, kina Ibrahimu wa sasa je mbona kuchinja chinja kumepungua siku hizi na kula matikiti maji uh ndio kana nataka niulize safari hii iko ama hakuna sasa hapo naona niulize ndugu yangu pande ya pili je mm -hmm. Leo ama amna. Mhm. Mm leo? Mbona sioni? Sijachinja kula matikiti maji, hakuna kushinja chinja. Ha, unajua <laughs> kwenye <Mniki> kidogo anachanganya <laughs> eh zamani eh, na eh, ibada ya kula tikiti maji eh, ibada ilikuwa tu ni moja kuchinja, eh, kuchinja. Eh, kuchinja. na hii yote ya kuchinja tunaposoma kitabu cha Yeremia mm -hmm. 31 mm -hmm. 31 mm -hmm. Mungu anasema angalia siku zinakuja asema mm -hmm. Bwana nitakapofanya gano na nyumba zile zile yes, nyumba hizo <laughs> mfano wa gano lile mm -hmm Lifanya na baba zao siku ile ambao yeah. ni watu wa katika nchi ya yeah. Misri ambao gano langu lilivunja la kwa mungu wa mepanga kuleta gana jipi. Mm -hmm. kwa yesu. Mm -hmm. <coughs> Wajotu msikia mwenye vila nasema. Mm -hmm. kitu na maswali magumu nasema. Maswali mazuri. Hmm? Maswali mazuri. Ishina sito, ishina nane matawe. Tunamulisa yesu mwenye. Walikuwa kichinje squeezy. <coughs> mm -hmm. kwenye madhabahu tena. Hatuendi, Hatuendi tena. Mbona mm -hmm. tuendi kwenye kuchinje na Ibrahimu walikuwa achinje. Mm -hmm. Yesu ndi mjumba gana Naam. <coughs> Anasema ishina sito, shina nane. Naam. <coughs> <coughs> kwa maana hii ndo damu yangu mm -hmm. ya gano. Mhm. Mm -hmm. kwa ajili ya wengi waondoe dada. So hiyo. Matayo hiyo. Mm kwa ondoleo, da dami. Dami. kwa ajili ya ondoleo ondekayose alipokuja <coughs> damu yake ilikuwa kafara kamili mm -hmm. warumi 5 sikia vile anasema sana, mm. <coughs> sana mm -hmm. mungu mwenyewe mm -hmm. kwa kristo ajili yetu nasmatannakristo tungali wenye aamb da, ndi mwenyekiti Sandi. na nikiongezea na, hapo kwanini <coughs> lewatuchinji mm -hmm. e, kunahii waibrania kumi ya aya nane na tisa mm -hmm. ambayo inasema hivi mm hapo -hmm. juu asemapo dhabihu na matoleo mm -hmm. na sadaka za kuteketezwa mm -hmm. na hizo za dhambi mm hukuzitaka -hmm. wala hukupendezwa nazo mm -hmm. zitolewazo kama ilivyo amuru thorati huku mwanzo alikuwa ni kuchinja chinja nininini amaar ndipo aliposema tazama mm -hmm. nimekuja niyafanye mapenzi yako mm -hmm. ondoa la kwanza mm -hmm. ili kusudi mm -hmm. alisimamishe la pili mm -hmm. katika mapenzi hayo nimepata utakaso mm -hmm. kwa kutolewa mwili mm -hmm. wa yesu kristo mara moja tun kumbe yule kondoo mwanzo mwanzo ilikuwa mm. kwa ngombe mbuzi mm. lakini kumbe mlengwa mm -hmm. ni Yesu ndio maana vile Yesu alikuja mm. amna tena Yohana mm -hmm. mm -hmm. akasema tazama mwana kondoo siku ya pili yake amuona Yesu anakuja akasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukua ha, yeah, dhambi yeah. ulimwengu mm kuchinja chinja sasa hivi Na, sisi tumekuondoa yeah. kuchinja uh -huh. chinja mm -hmm. kwa ajili ya dhabihu na ndilo la dhambi sasa lobakia ni kuita jina la Yesu ndio lina uwezo ya kuondoa dhambi kama na dhambi kwa ajili ya maisha ya wanadamu wote waliosalia wanaoamini mm -hmm. ni kweli asante sana mchungaji kwa kwanini eh, niulize mtumishi wa mungu kwanini mungu mm. alimpenda ibrahimu sana <coughs> tunaposoma kitabu cha mm. mstari mm. kuna jambo mungu anasema sanatuosoma Mungu alimpenda ibrahimu sana mpaka amwite ibrahimu rafiki yangu <coughs> mm -hmm. uh -huh. Te, anasema maandiko mm anasema -hmm kwa imani mm -hmm. ibrahimu alipoitwa mm -hmm. aliitikia mm -hmm. atoka aende mahali pale atakapopata kuwa uridi mm -hmm. akatoka asijua aendako mm -hmm. kwa tunaona hata sehemu ya kwanza mm -hmm. yani hata kabla ya kujaribiwa kule kuchinja mwanawe mm -hmm. ile kwamba toka huende katika nchi ambao kwenye aame kwenyele urya wakaldayo mm -hmm ndugu zangu ibrahim alitie sauti ya mungu kumbe wa kutii sauti ya mungu ni jambo la maana sana na. mungu kama agiza ondoko kafanye kazi kama nikuhubiri njini mm -hmm. na bado na sitasita mungu aliona ndugu yangu wewe mm -hmm

nifuate <laughs> utakuwa wavuvi wa watu <laughs> na haku sita mzee akanambia mimi mwenye dhambi akambia nifuate uh -huh. akainuka na gunia lake uh -huh. akaacha samaki na nini akamfuata yesu kule kumfuata yesu tu kulimfanya akawa rafiki mkubwa wa yesu uh -huh. muita wewe petro uh -huh. wewe ni jiwe uh -huh. lakini jiwa mwamba huu uh -huh. kanisa kanisala uh -huh wengi nasema mwamba ni yeye ni, ni Aha, kwa petro lakini hakuwa petro mwamba alikuwa ni yesu sasa ye yesu petro alikuwa ni petro vijue vidogo, eh, vidogo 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 kwa hivyo naamini kwamba ndio yesu kwa kutii kwa mm -hmm. petro kumsikiza mm -hmm. sauti ya Mungu Yesu kumfuata basi Mungu alimpenda sana ijapokuwa alikuwa na udhaifu wake mm -hmm. alipokuwa alikuwa alikuwa udhaifu pingine rudi kwako pia nikuulize e, kwa nini Mungu alimpenda Ibrahimu mimi nampenda sana naam Mungu na pia alimpenda sana Ibrahimu mm -hmm mbali na tendo la kutoka mm -hmm. asijua endako mm -hmm. unajua petro mm -hmm. ambaye umetoa mfano wake ndio alitoka mm -hmm. lakini mbele ya safari alimuuliza sasa wewe yesu mm -hmm. vipi tumeacha vyote ah. tutapata ni lakini ibrahim hmm. hakuna wakati alimuuliza mungu hakuna wewe mwenyezi mungu, mungu. Hmm mimi shakua mzee yeah. hivi naenda yeah. ntarithiwa na nani misasa ah, mambo uradhiliulizasaimambo ya urahin atamridisio kambatapata iniakini kweli kwa alikua ana numnakaa pengine kuna maswali anafatanafatana pale aya urafiki wa mungu yeah. kwa ibrahimu wa pili ndio hu katika kitabu cha mwanzo 22:15 mbili kumina, tano, hadi kumi na inasema hivi wakati anamtoa mwanake kafara mm. unajua alipoambiwa ndio amelia kupata mm. mtoto mungu yeah. amempa uh -huh. katika uzee kisha mungu anamwambia sasa mm. mm. Kafara. kafara ibrahimu hakuuliza swali vile alivyouliza uh -huh. vile alivyotenda mwanzo uh -huh. alipoitwa kuuliza uh -huh. vivyo hivyo hapa kuuliza kusema mungu umenipa tena unachukua laasha aliamua kwenda na ndipo alipoamua kwenda kumtoa kafara haya kumi na tano uh -huh mwanzo ishirn mbl nasema mm -hmm. malaika wa bwana kamwita ibrahimu mara ya pili kutoka mm -hmm. mbinguni mm -hmm. akasema nimeapa kwa nafsi yangu asema bwana kwa mm -hmm. kuwa umetenda neno hili mm -hmm. wale kunizuilia mwanao mwanao wa pekee mm -hmm. mwanao wa pekee mm -hmm. katika kubariki nitakubariki mm -hmm. na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ukaa uliokoba pwani na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao kwa hivyo mungu aliona mapenzi ya abrahamu kwa mungu akawa rafiki ninapenda sanamaneno mungu aliyatumia nimeapanafsi yan nitakubariki uzao wako utakuwa kama mchanga wa pwani ya bahari maneno mazuri sana lakini leo nikuulize mwenyekitina pengine umetabika kutafuta hela kabisa nataja hela maana najua hizo ndio imefunga wengi uh -huh. umetafuta hela muda mrefu kisha mm -hmm. umeangukia mm -hmm. kama laki tuseme milioni moja mm -hmm. kisha mungu anakuambia mm hiyo -hmm. milioni moja yeah. naomba upelekee pastagiti afanye mikutano ya njini yeah. utapeana So, na zingine atumietumie kwa ajili ya ni mungu amemwambia kwa sauti ya magondoto hata kwa maonoamezungumza <laughs> Ma, amezungumza yeah. no, wazi yeah. i mungu ni mungu

naam wakati mwingine mm. ukiwa umependa kazi ya mungu ndani ya moyo wako mm -hmm. milioni ni pesa kidogo mm -hmm. sana kutoa mm -hmm. kwa sababu mm -hmm. ulipenda mm -hmm. kumfanyia mungu kazi na ulitamani kufanya mungu kazi mm -hmm. ile milioni moja mm -hmm. na mungu amesema toa najuai atakekupa mwenyezi mm -hmm. mungu utatoa kwa imani amina lakini naam mbona fungu la kumi linashinda wengi kutoa na mungu anakuachia zingine mahitaji unaona mengi katika familia hitajimengnaonekana no, tuna imani thabiti kama ha, ha, ya mahitaji ni mengi angalia nyumba <laughs> sasa hivi watoto school meogezemenyekii zimeongezeka pesa ile mshahara hakuna pengine kitabu kile sijui kama kinatuelezaje sasa mwenyekiti naam ibrahimu huyu <clears throat> kidume <clears throat> hey ndio tunamjadili leo. Yeah. Mm -hmm. Na unapoangalia Qur'ani mm -hmm. katika tukio la kuchinja kama vile walivyosoma mchungaji. Naam. Mm -hmm. Kuna maneno Allah amezungumza kuhusu Ibrahim. Mm -hmm. Anasema Ibrahim alipojaribu kumchinja mwanawe. Mm. -hmm. Eh, Mungu alimwambia pale usimchinje. Usi akaambia mm -hmm. umekwisha kusadikisha ndio usimchinje mwanao. Naam. Mm -hmm. Kwa yakini ndivyo tunavyolipa watendao mema. Bila shaka jambo hili ni jambo lililo dhahiri mtihani ulio dhahiri. Naam. Mm -hmm. Basi tukamkomboka mnyama mtukufu wa kuchinja, sawa? Mm -hmm na tukamwachia mu, tuka sifa nzuri kwa watu wote waliokuja baadaye nasema hmm. amani kwa ibrahim aya mia moja na tisa hmm. amani kwa ibrahim nmisyala ibrahim. Ibrahim. baada ya <coughs> kusali huwa wanaomba dua baada ya e, <coughs> kus mwenyezi mungu tunakuomba mbarikihuu muhamadi <coughs> kama vbariki ibrahim na wafuasi wake mm. kwao kila siku anamsalia ibrahim mm. bariki ibrahim na wafuasi wake. Mm -hmm. wake mm. -hmm. mm -hmm. ndio naona ibrahim katika mwanzo ile 12 naam mm. mungu alitoa maneno kwamba mwenye kumlani ibrahim atafanyaje atalaniwa na mwenye kumbariki atabarikiwa, atabarikiwa. kwao hata sisi tunafaa kumbariki mu ibrahim au kumlani tumbariki ni sisi tubarikiwe Ibrahim. Eh. hivyo ivo. ivo eh. Lakini <laughs> sisi hatuwezi bariki waliokufa. <laughs> Sasa Mungu anasema eh. mwenye kumbariki Ibrahim. Eh swali sali nakuliza wewe uh -huh. nitambariki ibrahimu vipi sahii tunapoangalia ni kipindi ambao ibrahimu alikuwa hai <laughs> nani naonahtamaadui mm -hmm. awangi kumu kumwangamiza mm -hmm. unapoangalia ulmtotoa baradha mm -hmm. alipopelekwa kushikwa mm -hmm. bado ibrahimu alienda na wanaskari wachache mm -hmm. na alifaulu umenikumbusha mm -hmm. kwa sababu inasema na kama nyinyi ni wakristo mm -hmm. basi mmekuwa wa, Ibrahim. wa Ibrahimu na warithi sawasawabbakitabu cwagaaitis inamaana kumbariki ibrahimu maana ukimbariki uh -huh. kristo nawe utabarikiwa maana sio ni wa nani uh -huh. wa ibrahimu kama unambariki kristo maana kwamba Kufali, kubali kufanya wito wa kristo na kuita kufata kazi akyeuambayo ametaka mm -hmm. azifanye yesu mm -hmm. kristo nafkirinafiri ikua na wa wazazi wa kizazi cha sasa wanaweza kubarikiwa kwa kumbariki ibrahimu inamana kwa kubariki kristo maanake wee ni wa nani wa ibrahimu ni kusimama baraka. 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 Hmm. changaoto na changamoto ya kwanza mwenyekiti nafikiri katika hali yetu sisi wanadamu hizi ungelala chini ukaugua sana nini kinafanya ugue miaka yote unaelekea miaka mia moja hujapata mtoto alafu mtiani unakuja ibrahimu uyo kajitolee sadaka jambo utaugua sana wengi wengine kwa magoti kufunga nakul mungu ulionaje unajua ni jambo ambalo ni gumu e ka changamoto e kubwa e. lakini pia kuna moja ya kifamilia ambayo ilimchapa sana e. na mpaka ikafika mali inasema e. ibrahimu aligadhabika sana, sana kwa jambo hilo e. ina inamaana kwamba ilikuwa ni kama ni ngumi e. ama ni mbakora e. angenua mbakora kumtandika sarahi sana e. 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 maanake sasa hai mpango wake hmm. ilikuwa ni mpango wa, wa ibrahimu hmm. aweze kuishi na hajiri pamoja hmm. nasae baada ya kuambua chukua mjokazi hmm. mjakazi wangu pengine aweza pata mtoto na nafikiri si kama ilikuwa ni mila yao hmm. ya kwamba anaweza kuzaa mtoto hmm. mjakazi anaweza kumzalia yule bwana wake mtoto hmm. na akawa mtoto wake hmm. nafikiri ilikuwa ni mila ya mpaka leo kuna kabila zingine mm -hmm ambao wanachukua iweta kama wakamba wanachukua pengine kabila akikamba na kabila Haan. nyingi za kenyapa kenya piasi <coughs> kenya, eh, kama hizo kwambamama zai Aha. anachukua mwanamke anamzalia huyu kwa hivyo eh. yule mtoto <coughs> anaitwa ni wa huyu tuko pamoja lakini wewe baba ndio unasaidia una kuleta Naam. Naam. Sasa Mungu aliridhia sasa Mungu alinyamaza akakubali Mungu alinyamaza lakini kawa balaa mwisho anajua Biblia inasema zamani za ujinga Mungu alifanya kwa hiyo kana kwamba aone lakini yon, sasa hiyo matendo 17:30 yes anasema mimi kile kitu ambayo naweza kusema naam eh hiyo ni changamoto moja kubwa sana hata wa na wakati mwalimu wangu anaitamka anajaribu kuitafakari sana Naamu. umenipa nimeililia muda mrefu umenipa baada kunipa tena wataka nitoe ndivyo ilivyo changamoto ya pili ambayo mm -hmm. ni famil ambayo nikua nazungumzia ndani ya familia kulikuwa na mgogoro mgogoro uh. wa kwanza uh. sarai anamwambia sasa huyu uh -huh. eh, mwanamke analeta kisirani hapa hebu mwondoe kiwa mjamzito tena kaenda karudishwa tena uh. kurudishwa tena mbaraka ndio uh. huu uh. tena wameanza fujo ibrahim anaambiwa uh. toa uh mwanamke aende na mtoto wake kabisa maana huyo mtoto atarithi ibrahimu anaangalia ndio niko na mtoto Anazimu. hapa lakini kuna yule kijana ambayo ni mkubwa tena ondoke lakini kumbe mm -hmm. aliyokuwa na tamkasara na, na kitu ambayo kinaonekana hapa mm -hmm. unaposikiza sauti ya kwanza mm -hmm. ya pili unahitaji kuisikia mm -hmm maana alisikia sauti ya sara kwamba chukua huyu mjakazi mm -hmm. na mbona wakati wa kufukuza anakasirika mm -hmm. naambiwa na. na mungu a. Mm. sikiza sauti ya nani sara. ya sara nchangamoto <laughs> mwenyekitichangamoto eh. kubwa, <laughs> kubwa <sana. laughs> unajua tu kifuatafuata maandiko utakuta ibrahimu eh. <hazimu> alichukua vitu akamtarisha akachukua mkate na kiriba cha maji hiyo mwanzo ishirina moa wanza tiaaa kumina mbil akamsindikiza mtoto akaenda kapotea kwenye jangwa la Ber Sheba na ukiangalia mwenyekiti alikuwa ni changamoto kubwa maana mm huyu -hmm. mtoto pia mm -hmm. Man, alikuwa ni usaha wako maana alikuwa amwambia kunyuma yule atakayetoka viunoni mwako mwanzo 15 msari wa 4 mm -hmm. neno la bwana likamjia kusema huyu hata kuriti mm -hmm. baada katika viuno vyako ndio atakayekuri atakayekuriti mm -hmm. kwao mm -hmm. lilikuwa kidogo si jambo rahisi mm -hmm hata mwenye kiti hali yetu ya kibinadamu ya sasa kwa katika hali ya kibinadamu maana saa hizi na mambo yote yote katika hali ya kibinadamu pekee vigumu ni vigumu mwenye kiti kabla hujamaliza ulikuwa swali la changamoto alizopitia Ibrahim uh -huh. alikuwa na changamoto moja anapopiga picha uh -huh. alikuwa na ndugu yake anaitwa Lutu eh uh eh -huh. na uh huyo Lutu eh. simuone kwa picha nzuri akimsaidia kama vile Haruni na Musa eh. Uh Yeye -huh. uh -huh. hata ndo naona alienda kuishi Sodoma. Mm uh -huh ni kama unaenda kuishi unajua lau ni maeneo ambayo labda enda kuna vitendaba si vizuri au i mji wowote ambao labda uwenda unapicha mbo ngovu au ni mji ambao anasa sana alafu nakwenda kuishi unajua ndugu yako sasa ni nabii uwe karibu naye umsaidie kwa kazi hukujwa hukumsaidia sasa jambo la ajabu huyu ndugu yake Lutu alikuja akakungutwa mm -hmm. akatekwa nyara mm -hmm. akachukuliwa kwa mm -hmm. lakini jambo la ajabu kuna mtu mmoja aliponyoka alimkuta mm na -hmm. majamaa wateka nyara ndio mm -hmm. kumpasha habari Ibrahim naam naam alipokwenda kumpasha habari Ibrahim maandiko yanasema mm -hmm. katika mwanzo 14 13 mm -hmm. sasa msada wa 15 mm -hmm. Ibrahim akajipanga nao siku ile akapigana nao vita mpaka kashinda naam akaenda akamkumbona kwa ibrahim Ibrahim alipigana vita alikuwa na changamoto ya mgogoro wa wewe na ndugu yake naam mgogoro mpango wa wufanyikazi mm -hmm. mm -hmm. unyeweshaji um, wa mifugo mm -hmm. kati ya wafanyikazi wake wa? yeah. na mfanyikazi wwandugui lakini aliweza kushinda nataka niulize hivo ibrahimu ana manufaa gani <tod>: uh -huh. kwa kizazi cha sasa <tod>: manufaa ya ibrahimu <tod>: uh -huh. kwa kizazi cha sasa imani ya ibrahimu uh -huh. inahitajika leo uh -huh. tunatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo tujawi kuiona lakini kuwa imani vile ibrahimu aliambiwa toka hmm. toka na akatoka hmm. na sisi tuwe na imani kama ya ibrahimu hmm. kwamba hmm. yale ambayo tunayoambiwa ndani ya maandiko kuhusu hmm. mji mpya hmm. tuweze kuyamii hmm. na tujiandae natusikiza sauti ya munguna hmm. hmm. asante sana pengine nije kwa mtumishi wa mungu hmm. eh, uli msikilizaji hmm. eh, unamshauri una nini kuhusu imani ya ibrahim ni kwamba

mungu ameweza kutuwezesha siku ya leo imani ya ibrahimu imetuonyesha mambo mengi changamoto alizopitia katika nyumba yake ndugu zake pia katika biashara zake ibrahimu amekuwa e, na mambo mengi sana e, mke wake kuna wakati fulani akaja akachukuliwa na ikabidi tafute njia ya kumtetea kumregesha mungu mwenye akaingilia kati na kweli ibrahimu alikuwa ni mtu wa maana sana hata mimi nimejifunza kuhusu ibrahimu mimi napenda kusema kwamba wacha mungu wazidi kutubariki mpenzi mtazamaji ili kusudi tuweze kufahamu ni mambo gani yale ambayo mungu angetaka tuweze kujua katika katika changamoto ambazo tunazipitia pengine niembe niseme tu hivi hiv ni, ni muulize tu mchungaji Eh, eh, aweze kutuombea kutuombe, tuweze kuwa na imani kama ile ibrahimu aja imani ya ibrahimu ni nzuri na mimi naitamani kweli imani ibrahimu na pingine mtazamaji pale nasema hapana mchungaji bwana si utemke kitu kuhusu imani hiyo ibrahimu pia iwe ndani yangu. asante wacha tuombe limidiwe jina lako baba wa mbinguni falme wetu tunashukuru kwa yale mambo ambayo tumeweza kuyangazia kuhusu ibrahimu tumejifunza mambo mengi ya ajabu yanayopendeza kuhusu Ibrahimu Ibrahimu limwambia toka katoka mm. Ibrahimu limwambia toye katoa Ibrahimu limuagiza vitu vingi na kuona maswali baba unapokuwa umetamka jambo inaomba baba utusaidie na sisi tu wenye imani kama ya Ibrahimu baba yetu mm. ili Mungu wetu tuzidi kuishi kulingana na vile ambavyo unavyosema tamko lako mm. ambalo liko ndani ya maandiko baba mm. tuweze kuishi baba kulingana na hilo uwezeshe naombea yule msikilizaji mtazamaji mm -hmm. baba umbariki baba umlinde baba umtunze naomb umpate kumimarisha imani yake nausidi kumwongoza hmm. ili vile ambavyo ulivyopendezwa na ibrahimu Amen. pia mtamaz, mtazamaji pia na yeye kwa mwenendo na tabia zake aweze kukupendeza naamini utaendelea kuwa pamoja nasi na hata cha ukiongoza na. ndilo ombi letu kupitia jina la mwanao yesu aliye bwana na mwombezi wetumpenzi hey mtazamaji unayetazama runinga Channel kenya sinabudi kutamatisha wakati huu sasa nikiwa na furaha kweli ndani ya moyo wangu mimi binafsi nimejifunza mengi kuhusu ibrahimu je wewe unawe imani ya ibrahimu ama bado mungu alimpenda ibrahimu kwa kuamini na kutii nawe mungu anaweza kukupenda kwa kuamini na kutii kujitoa moyo wako na kutoa mali zako kwa ajili ya kazi ya mungu ibrahimu alitoa mali zake akatoa mwanawe pekee ili kusudi aweze kumtoa kafara mungu akambariki yangu mimi nikwambia zidi kutulia pale pale ndani ya runinga ya Hope kenya zidi kutazama vipindi mbalimbali mbali, nakubarikiwa na nyimbo na vipindi vingine mbalimbali ambavyo tayari tumekuandalia hapo katika sebule lako zaidi ya yote neema ya mungu kuwa pamoja nawe kwangu tayarishi na msimulizi matinda likuambia kwa heri lakini nina wageni wangu mchungaji vincent gitea pamoja na mwinjilisti fredrico nyango tunasema kwa heri na mungu akubariki wakati ujao hapa hapa tu siende mbali chimba chimbua itazidi kukubariki zidi kutegea Channel kenya mwanga katika jamii barikiwe zaidi <tipulia> Yeah. yeah, are you honnos